binti. Bwana Yesu asifiwe. Amina mtumishi. Samahani mrembo, una mpenzi? Hapana, sina mpenzi. Nakupenda binti, nahitaji tuishi wote kama mke na mume. Kitabu cha Mwanzo 2:8 kinasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini mimi sikupendi jamani. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:8 unasema, yeye asiyependa hajamjua Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo. Mimi nitajuaje kama unamaanisha maneno hayo kweli? Injili ya Mathayo 2:34 inasema, maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Jamani, leo kazi ninayo, nitajuaje kama wewe ni mkweli na ni mtu wa Mungu? Injili ya Marko 13:31 unasema, mbingu zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Wewe mbona umekuja kwangu wakati wasichana wako wengi tu? Mithali 31:29 inasema, binti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Una mambo wewe, sasa kwangu umependa kitu gani? Wimbo ulio bora 4:7 unasema, mpenzi wangu u mzuri pia, wala ndani yako hamna ila. Mwongo, mbona mimi hata sio mzuri kihivo? Unaongeza chumvi wewe. Mithali 31:30 unasema, upendo hudanganya na uzuri ni batili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.